Ile tunarudi kuambia ni kitu kimoja. Tuambie ndugu yetu Chebukati ambaye ni mtoto wetu, akumbuke kwamba kula anakotoka mama zake wanalima kwa mkono. Sasa anatuambia kwamba tarehe 9 ukienda kupiga kura, ukiweka kidole lazima iwe na alama sahihi. Sasa Chebukati akumbuke mahali alitoka. Ile tabia anatuambia ati lazima watu wapige kura kwa ile chombo inaitwa KIEM, sio? Kila mtu haandiki kwa kalamu. Kuna wale kama sisi wa mama zetu wanalima kwa jembe. Tunamwambia angalie ile kalamu ya wino, alete register katika offices, sisi tuangalie kama mama yuko kwa KIEM, waangalie register na mama apige kura.